Kanite, kulale ni mkuja nao, Mashmwana, Masterpiece, Opkin, mkaribie, siwahi kitu mnakaribie, amtua, uje, unajua kulale unasema mpesa, kutu usimame hapa, inayoko kiniesabia, na nimeona senator, incoming senator, Kevin, karibu bana, karibu, aya, unataka pesa ikimwa kwa nani zidi, lepi sinamuita, unataka ikimwa kwa nani, pesa, nataka wamue. Ingie kwa mtuwa. Unataka yende kwa nani? Nataka yende kwa nani? Ya bibi yake? Uko nayo? Aya, sawa, sawa. Ako wapi Sammy Boy? Kuja, kuja, Hopkin. Unajua nimekuja na nyinyi eh? Lazima tusukumane kwa hii safari. Karibu, karibu. Mashmwana. Kuja. Utatoa ngapi? Utapatia 10. Tumia huyu. Utatoa ngapi? 35. Tumia huyu. Sahi ya? Sahi. Simu itolewa Hopkin. Utatoa ngapi ya? Weka pesa hapo ya. Baji. Kamu. Siyo utawaita. Tunamaliza na wasanii kwanza. Kuja. Kuja. Nipewe namba. Tunatumia 24. Limo. 24. 08. Aya. Aonesha Mr. Sinde. Okay. Nataka uliambia kwa mpesa. Mwana mkua pole ima na pesa mama. Angalia hapo. Ya mashmwana imeingia. Nipe hizi huu. Kidogo hivyo. Tuwezi teseka Mathare na mtutese Westlands. Unatukosea. Mimi natolea Mr. Seed 1200. Naenda mzuri hapa. Haya, tulia. Sylvester, nimeambia Sylvester ichukue ilete. Ndio unaona ningojea hapa. Unajua wewe usitoka hapa kama tutaiona. Ai, kabisa. Unajua nimefanya pesa ngapi hizo? Pia peke yake. Nikitoa inakuwa nimekata hiyo bill na nusu hiyo. Wacha niendelee na hii pesa eh. Wacha ndio miwani. Tulia. Ikifika, tulia kwanza. Nataka uitoasio. Nataka unitia wengine. Na hakuna CEO anafaa atoe chini yangu. Hakuna CEO anafaa atoe chini yangu. Nataka tuelewane. Si ni kweli. Kama umetusumbua sana online. Kuja hapa. Kuja. Unatutolea ngapi? Godzi, you good? I know I have a nice voice. Sid is my brother, a very good brother. By the way, before you toy, umsi alikuwa ananilipianga rent. Kitambo sana. Sasa mimi kwa Royal Media, bana niambia, hizo muziki zicheze hizo station zote. Mimi namwekea muziki, mimi ndio nilimfanya star by the way, eh? Kazi mimi muziki atakayecheza, eh? And so for me, Mr. Sid, my brother, kwa album ambayo uko na video kadhaa. So as me, I'm gonna give you 50,000 and then I'll do for you one video fully paid for me. Okay. Goja, unajua huyu anatutukananga sana. Kuja tuone kwa uko na pesa. Kuja. Chama karibu bwana. Sasa najua ni mimi niko na gospel song kubwa saa hii.
Iko kwa mfuko ya huyu. Sawa eh? Iko kwa mfuko yake. Na pia hiyo yako yesabio ni kama ametoa zaidi yangu. Ametoa hili zo. Hii ni 100. Ni wewe umepea. Hii ni 100 eh? Sasa wewe umetoa 200. Chama. Hata kama ni 100 toa. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Turn to your neighbor and knock the fist. Yani kugota in quotes and say, chairman, you say hi. Nini nini, your cabbage yako kugotee. Mwambia rito na kugotea. Kizungu ni ngumu. Na nasikia niwaambie, naona huyu kijana hapa anajipiga piga kifua huyu Bahati. We, sikia niwaambie. Tuliwaachia followers. Followers ni nyinyi, pesa ni sisi. Umeipiga keyo. Sawa. So mai, kwanza nishike. Mtapigana hapa bana sema. Unajua mimi siwezi kuwa mtu ananitukana kwa social media na anidharau hapa. Hapa ni pesa, sio maneno atoe. Sema, unasikia mle huko jana anasema? Sawa. Wacha jema ananiambie anatoa nini, tulieni hapo. Apart from wasani, apart from DJ, whatever uko nayo, tungetaka leo ni support. Okay, sawa. Unajua mnatetea chama yenu ya gospel. Nataka tuelewane. Sawa. Munirudishe nichukue nafasi ya chairman. Sile sawa. Koka kwanza, alafu tutaona matendo yako itakupea chairman, sawa? Kwa hivyo pesa hata nitoe ngapi haisaidii. Haisaidii moyo wako. Kweli. Kini Yesu ni Bwana sasa hivi kukupea. Yesu ni Bwana na nimeokoka. Ngoja matendo. Mark. Mjukuu kuja. Msika ya kukibosi bosi. Kwanza nyo watu wameza za mbele lazima msupport Mr. C. Kuja. Hiyo ni yeye. Bora, akitoa pesa, hata ndapiga magoti. Tumeza mtolea. Aki mtolea uone nikimuomba msamaha. Anyway, I want to support the ministry with 50,000. Tunataka inyenge immediately. 2 years, so. Unasema aje? Na unakuanga na bibi mrembo. Sasa ile shida iko. Siwezi toa pesa bila bibi kusema. So naona ni exchange mimi ni kaya ya akuje. Unaonaje? Wacheni niendelee kuongea na chama anatoe kitu Wacha na chama. Wewe tulia tu ipande. Wacha sama malize, tumalize. Time pia imeenda sana. Naona mimi nikae chini. Bibi akuje aseme pesa ngapi. Bibi. Karibu. Jeva, unatoa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Mimi ni Jay fam eh. Sid. Angalia pesa yako. Unataka how much bro? Sid. Unajua bali tumetoka bro. Sina pesa mingi. Naomba tu nikutumie soda. Sile ni kwa nani unatoa? Ama ni wadanganyi unatoa 30,000 na sina hiyo. So 30,000 sio? Hiyo ndio niko nayo saa hii. Mbona sema? Sawa maze. Aya. Kuna cheki inaandikwa hapo eh. So tukifanya hivi eh ndio ikuwe rahisi eh. So mtu yote anakusupport Mr. Sid. Tunaweza pitisha hii box. Utoe tu whatever uko nayo, wala uko nayo kwa simu, tupeane namba, alafu tukuwe blessing au sio? Si ndio? Mtu wa sijui mnaingia na hey, pesa. Mr. Sid. Ako wapi kuja upokee cheki yako bwana? Yeye imeandikwa 400 iki machu unaniambia ya? Asante. So maze Mahashas, kama waini hivi. Sasa. Sasa ongea mazeni, sasa tumalize hivyo hivyo. Sawa. Kujo uonge, wewe speaker. Aya, Mr. Sid. Sasa niko na two offers. Naona ya kwanza ni kuweke kitu kwa simu. Confirm kama imeingia. Number 2. Iko sawa. Naona nikupatie bibi yangu. Mfanye na yeye kitu. So. Iko sawa hapo? Ah, iko sawa. Sawa kabisa. Sasa unajua sasa kiwanja kikuwa mzuri eh? Sasa tunamaliza. Unajua bahati ameshuka, ulikuwa umeharibu mambo hapa. So nataka niite chairman wa gospel eh. Aongee alafu ashuke, si ndio? Pigieni chairman makofi akikuja bana. Karibu chairman bana. Chairman kufika. Mr. Sid kwa kufanya event ambayo ni nzuri, colorful, na sisi wote tunakupenda, tumekuja hapa kukusupport na kwa kusema kweli kenye kimefanyika hapa kwa stage si type, yani si class yangu ya life, si nisipendi kwa sababu kusema kweli hakuna venye naweza toka all the way kutoka mahali mimi naishi Runda. Nikuje kupata kijana ametoka banana. So anataka tuagi. Unajua pia ni vizuri unaheshimu watu. Namshinda miaka, namshinda mfuko, namshinda kila kitu. Unajua wananifanya niheshimu. So sijafurahia. Na Mr. Sid, event ni yako. Security wangu wameketi somewhere hapa kwa heshima kwa sababu tumekuja event ya Mungu, nyumba ya Mungu. This is a church. I thought it was a church event. Yenye atukuja hapa kwa vita za kiroho. Tunaambia za kimwili, tunakuja vita za kiroho. So sijafurahia sana. To be honest, utanitafuta ununue mbuzi, uniambie pole event ni yako. So nilikuwa nimejipanga vizuri kuja kukusupport. Because mimi ni binadamu, kuna vile nimekuwa offended, but hata ningekuwa mtu wa secular ninge walk out in protest, but ni sawa. So
Kuna vijana wadogo hapa wamenihandle mimi ni mzee bwana mzee nikakasirika sijafurahi lakini nitatopa huko ukiongea kama wazee kwa hivi hapa asante sana chairman asante sana chairman Wewe tulia na usicheze chairman eh Kieto umeje kwa sabuni wewe Hizo ndo umepiga kuna sio longi si ulinicheki kwa insta nani ajui si unajua ngoma yangu mbe nimevaa hii design na kuinspire tulia Unadai mbao yenda amesema mbao nimemuuliza andai ndo ngapi amesema andaka mbao sawa cheche namba za simu tunazo mcheze mbao tulia we usijaribu kuongea bali na bonga we bahati mimi si Diana mimi Yani leo sitaki mchezo mimi najua wa ghetto. Najua wa ghetto. Ingie kwa simu. Ingie kwa simu. Acha nikuulize swali. Ndio itoke mali inatoka ikiingia kwa simu. Inatoka kwa macho, kwa idaya, kwa dula, ama inatoka kwa simu. Inatoka kwa simu ingie hapo buda. Do hivi. Itoke. Na simu ingie hapo. Leo wacha niwaambie tu kitu moja. Kuna kitu sida nafa kufanya na hiyo after hii show. Wewe toa ndo. Toa ndo. Sawa sawa. Sikia. Ndio ile simu yangu pale. Sawa. Niandikie mtu wangu. Ingia sida na niambie. Acha niandikie wewe. Sida wifi yako nataka niwachapie kabla nitulie. Wifi sida. Angalia ni mbele. Mkona mtu yafiti. Hiyo combination ni wazimu. Sijui ni seme nini ingine. Sijui ndakumbwa kitambo ini siku enye. Nini? Sitaki ni alimu, ndakuchapia. Sawa. Simbi kwa wangu, congratulations manze, si rahisi. Unaenda fata, stausio. Congratulations kwa wangu. We badi, kwa kwenye.